Kwa sasa serikali lengo yetu ile ya maana sana ni kurejesha amani. Na tayari hatua ya serikali imechukua hatua. Na tayari tumeshika watu zaidi ya 5. Sasa hii tukiongea wale walihusika na pia wengine wale walichangia kwa njia moja au nyingine. Na sasa hiyo wao wote tumewatia ofisi ya DCI wachunguze. Tutawapeleka kotini. Nataka wananchi wakuwe watulivu na wakuwe imani na serikali yetu. Na sasa hii tunaendelea kuhakikisha kwamba tunaweka amani. Ile kitu ya maana ni hiyo. Ningependa kuhimiza wananchi kwamba wasikue na hofu. Tumeongeza maradufu maafisa wa polisi wale ambao watakuja kusaidia na kuhakikisha kwamba wanalinda wananchi na mali yao. Nchi yetu imeendelea sana na sisi kama jamii tumeendelea sana. Tumepiga hatua. Hizi matatizo dogo dogo tutashughulikia. Wale walitenda hiyo kinyama wote kwa upande zote mbili tutawashika na tuko na majina yao. Niko na majina ya watu wote wale walihusika kwa hiyo kitendo. Kwa hivyo tusikue na wasiwasi, wanipatie nafasi pamoja na serikali na tutahakikisha kwamba tumerejesha amani.